Chive cha chilamu. Tatini chive chiso. Awo chilamu mwandi mwe. Sora maine chwe kwa nchita. Kai mzo matupi yatu tumadja mingi kwa mafuta mafuta. Sorry, sorry. Awo shuwa. Mungu sambako, eh? Mwa sambako chiso. Mubantu muna. Kwa isi muna bulinga chabe taksi. Kwa mwandi na utimukana. Papi talugu jumbuko ipa. Konunga. Sorry, sorry. Kai mzo matupi yatu ya mina ya mai. That's why when to be innocent, Vazasira Zambia. I'm going to go to the house.